Ningapi? 12K. Indonesia manage to get. Masaya. Shika. Easy. Usijali, utanirudishia. Hii chama yetu kila mtu wako equal. Na tumepatana mara mbili tayari. Hii itakuwa mara ya tatu. So ndio ukue equal na sisi, lazima utoe 15K yote. Shika. Aki, thanks so much. Thank you so much. I promise, nitakulipa yote next month. Hapana, usilipe yote. Chukua your time. Nakumbuka nikianza hii kazi, nilikuwa na hard time sana. Na najua uko na mamako na sister zako wadogo wanahitaji usaidizi wako. Anza maungiwa nikakumbuka. Niko na fee balance ya sister angu, Felista. Na mom, she's always on medication. So inabidi nimbaye medicines zake next month. Tresia, sikiza. Mimi si mtu wa kujaji watu wengine. Na tuko kwa hii biashara mimi na wewe. Na siwezi kuambia hii ni kazi poa 100%. Lakini pia siwezi kuambia uache utafute kitu kingine ya kufanya. Labda hauna hiyo option. Hata mimi sikuwa na hiyo option. For me nilikuwa na option. Nilikuwa nimeitwa university poa, poa sana. Nilikuwa nafaa kwenda kufanya nursing. But now due to the situation at home. Naelewa. Na unakaa dem smart sana. So kuwa smart. Hii ni biashara kama biashara nyingine yoyote. So hapa ni kutumia kichwa. Na ni poa umejiunga na hii chama yetu. Huu ni mwanzo tu. Mi hivi unavyoniona hapa niko kwa club ya investment. Na pia niko kwa sako ya walimu. Mm-hmm. Isitoshe. Najenga maploti za rentals. Hai, sizo zote lazima utoe pesa kila mwisho wa mwezi. Na ninatoa bila hata stress. Hai, mama Tami. Kwani unakuanga na customers wangapi per day? I mean, hauchokangi. Wacha nikuambie, kwa hii kazi yetu haufai kuchoka na ni kujiamini. Na unafaa kuwa na akili hapa, ni kutanuka. Hebu nikuulize, una operate yanga wapi kwanza? Koinange Street. Unaona? Unaona? Lakini siwezi kulaumu, sababu hapo tu ndipo unajua. Mchana, tunaendanga downtown, huko River Road. Na by the way, sikesha tunazaendanisha nikakuonyeshe mali si utega. Alafu usiku, ndio tunapanda huko City Hall. Hao ma MCA, ndio wako na njaa zaidi.